hapa, tazama ilivyoanza, kama ataka alikwenda juu, medifiritisha MT Fabrice. Fabrice goma naweka kambani, golikipa amekwenda kujaribu kucheza mpira ule, nyonga ni muhimu zaidi pale, bila shaka aibu hicho katika cross ambayo inamkuta MT midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma. Free header inampa chance kuandika bao la pili kwa wekundu wa Msimbazi katika space nzuri ambayo alisimama. Ilikuwa rahisi kwa kukosa kuona mpira mmoja kwa Saidoni Bazongiza. Emmanuel on mission anakwenda kuchapa kiasi ambacho kwenda kumnyanyua na kurekodi hiyo moment.